ça c'est lui. Usi, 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 usi
hapa sio mwisho. Hapa ni mwanzo. Ukiona mtu anacheza na wewe mwambie wewe bado. Wewe bado. Maisha yako umekaa vile unataka, sasa is my time. Ni mimi niko kwa stage, ndio? Kwa hivyo pande hii ni vizuri kujielewa, kujiheshimu kwanza. Tunaona sasa mnaenda kukalia mtaani, hiyo nimekalia. Mtaani nilikalia ihita. Tukafanya mtaani, tukafanya mtaani, tukamaliza. Kuna teacher. Teachers, naona huyu ni mwalimu, kuna mwalimu alikuwa anafanana alikuwa wetu kabisa. Kwani is your family? Lakini mwalimu aliniambia nikimaliza form 4 kuna form 1 nyingine ya maisha. Na hiyo form 1 nyingine haina mwalimu. Ni wewe mwalimu. Ujiagushe ama upate yote. Kwa sababu utajaribiwa, mitihani itakuja mingi, wakati ni wako. Hakuna wa kukupripea huko nje. Ni wewe ujiprepare. Ambia mzako lazima ujiprepare. Hapa kesho ukikalia mtihani, wakati utakalia mtihani, waambie Mungu, Mungu nimekamata hii kalamu. Nikubushe vile nimehuswa. Nikubushe Jehova. Nipeleke kwa kiwango yangu. Mahali utafika waambie Mungu ni plan yako amwokee. Mahali utaenda waambie Mungu asante. Bora umeniweka uhai, umenilinda, mimi si mgonjwa, nisipoguhuru. Si ndio? Nataka useme mimi nikisema mahali nimetoka na mahali nimefika, na unasema ni wewe Bwana. Sawa. Sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Haya, ni kama sina piti hapa. Sasa mimi niko na piti. Oh, ayelele. Oh yeah. Oh yeah. Ah, mahali nimetoka na mahali nimefika ni wewe. Mahali nimetoka na mahali nimefika ni wewe. Ah, nimepitana na mengi, nimedhalauliwa na wengi, lakini wewe ukanishikilia. Wengine wakanidhalau lakini wewe ukanitii. Oh, mahali nimetoka na mahali nimefika ni wewe. Ah, kutoka form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 ni wewe. Oh, mahali nimetoka na mahali nimefika ni wewe. Nakwambia hao walimu naona mbele yako. One day one time utakutana na wao. Na watalinga na wewe. Alikuwa student kwetu. Habari ya Masai Soba. Mimi ni Masai. Kuna mahali mimi mimi nasema, "Eh baba la ile sumara jagi shale ishu." Ambia mwenzako jipende. Jipende. Na ujiheshimu. Ujiheshimu. Ukijiheshimu maisha itakuwa sawa. Ukijiheshimu. Alafu walimu nikubalie niseme tu hii ya mwisho, si ndio? Unikubali tuniseme. Jua ni madevu. Ukitoka shule usiende pale nje kufurahisha wengine. Sasa is your time. Usiende pale nje kubeba ball. Usiende pale nje kuolewa kabla uta accomplish your mission. Ndio. Kwa sababu kuna Biblia imesema na ni Kikuyu inasema leno yakai my destiny kila niaike gokira destiny helpa. Kwa hivyo usikubali kupatia destiny kila nafasi maishani mwako. You must be careful. Ukugoje destiny helpa afike maishani mwako. Ukiona mwanaume anakuchezea mwambie it's not this time. I know you well. Mwambia na kujua wewe umetumwa, nimemaliza form 4 saa hii. Hata mwezi mkalipia at least break. Mtu anajua umesoma, mama yako amegalimika, ambia mwenzako this is time for revenge. Mahali mama yako hakufika, mimi nitafika na nipae. Lazima uwe na mission. Sikusoma tu, lazima uwe na mission yako ni gani? Hivi mimi naniona nilisoma nikiambiaga Mungu wangu ndiye nataka kuwa msanii. Na sasa hivi nimekaribia mpaka president.
Kinondia Pogwa, gavana ule alikuwa alienda retire, ni my friend. Tulikutana na yeye juu ya Atlanta. Nikamsalimia hivi, mapolisi wake wakaenda kuniambia ondoka hapa wajua ujinga. Nikamwambia hii si ujinga, hii ni Atlanta. Mheshimiwa akasema this boy is my career. Tawa tu. Tu anani watch, si ndio? Na saa hii kuna mitandao, si ndio? Mitandao. Usikubali kutled ukiharibia wazazi wako CV. Usikubali, lakini kubali kutlenda wakati unasaidia kusaidia. Wazazi wako waseme Mungu asante kwa sababu ya wakati amesoma na amemaliza. Si ndio? Asante juu ya wapoi. Jitaje, asante juu ya. Jitaje. Hello. Walimu wamefanya kazi yao sasa. Inaitangwa kipindi cha? Kipindi cha? Haita kuta kupremu walimu. Sindio walimu? Mumengangana. Mumengangana. Ebu semeni wabarikiwe. Wabarikiwe. Asanti mwalimu kwa kunifundisha. Nikajua mengi. Asanti kwa sababu wata kisuku na udishi. Sio sida. Nikienda Amerika, nitaweza kuongea at least na wasungu. Na ubarikiwa sana mwalimu. Na ubarikiwa. Na ubarikiwa sana mwalimu. Na ubarikiwa sana mwalimu. Na Mungu akulinde mpaka nikiwa uzeni nikukumbukaye. Kufanya kumekishua mimi nimefikisha nimefanikisha ndoto zangu. Asante sana mwalimu. Mungu akulinde. Olalai. Sio? Nani yako na talanta hapa? Nani yako na talanta? Talanta gani? Sasa hii usifikirie kuhusu talanta, sawa? Fikiria kuhusu mtihani. Na hiyo mtihani isikupe stress. Ambia mwenzako relax. Relax. Ukirelax utakumbuka yote uliyofundishwa. Atakubali nini? Ukirelax utakumbuka yote uliyofundishwa. Lakini siku utatamkaka hivi kwa mtihani. Ata oh my God. In the bio, oh my God, in the presence, oh my God, in the chemistry, oh my God, ah, oh my. Well, well. Relax. Mungu anashughulika. Ule Mungu amekufikisha kuwa candidate, kuwa best yake. Mwambie Mungu, memory yangu, nikubusa. Sitaki kuiba mtihani, nikubusha kwa memory. Utasikia swali ikikuja, utasikia ihinda. Sindio? Ambia mwenzako jiamini unaweza. Ukijiamini unaweza utaenda bari. Na hapa nipo mwalimu, nikubali tu nijiheshimishe kidogo. Najua watu wengine wanatuonaga tukivaa hivi wanasema hatuna kichwa mzuri. Ukiangalia ndani yangu kuna nini? Kuna nini? Hii nasemanga tengenezaga mtu ananda huku ndani, huwa anakuaga white. Roho, roho iwe safi. Roho ikiwa safi mambo itakuwa shwari. Na mimi siandaki peke yangu hapa. Nikuwa na my deputy. My deputy salimia watu hivi. Sinaona kazi yake ni gani? Kazi yake ni hiyo. Mwalimu. Kazi Mungu ameganisha kazi ya kila mtu. Kazi ya kila? Na mimi nawaombea neema. Kwa sababu wakati mimi nilikuwa na karia ni form 4. Niliambia wanafunzi wenzangu tutaenda mbali. Wale wataenda mbali waende na sisi tuwafuate. Wale wamechaguliwa kushika. Ambia mwenzako, mwalimu nikubalisha niseme. Sio wote watashika A, hey, usindanganywe. Kuna A, kuna B. Ambia A ina mwenyewe. B ina mwenyewe. C ina mwenyewe. Na ujui ni nani? Kama ni yako sema God thank you. Kama A ni yako sema asante Yesu. Unafikiria A B imekamatwa. Ni gani imebaki? Hizi.
hiyo si unapitia taka hapo ikaza mwanjae itachukuliwa. Kwa hivyo ukijikuta na C na D na A isikustue, isikupe uoga. Ukikamata hii unasema hii Mungu wangu hii nasemaka empty. My father, weka something. Ukikamata D nasemaka don't worry. Unajua kuna wanafunzi wengine wakipata D wanajinyonga ati sijui O. Usijinyonge. Usikufe moyo. Sindio? Kuna Mungu. Magari mazuri, manyumba mazuri, makazi ya heshima. Hii kazi naona walimu wakifanya. Hapa kuna watu ambao watasomesa bado. Kuna walimu hapa. Tit for? Kai. Sinaona huyu. Huyu akikosa kutukua mtumishi huyu. Ama mtu wa siasa. Unajua wao watu, mwalimu tunawajuaga. Hata mimi kwa shule mwalimu mmoja aliniambia, na wewe wherever Steve wewe. By the way wakati siko job naita kwa Steve. Lakini kikuja pande ile itakuwa shosh kwa Nairobi. Kinyasi. Wakati mtaenda na huko sasa tutajuana vizuri kwa sababu ukienda Facebook utanikuta nikienda YouTube lakini sifanyagi mambo mabaya. Mimi sijawahi piga mtu keta. Mimi nakulaga jaso yangu naye Mungu anaingilia. Wewe. Ambia kwa sababu Mungu akiingilia mambo yatakuwa swali. Najua una shida unawaza na kuwasua lakini nakupa moyo. Tulia. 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 Mungu akupigania. Tulia. Mungu akutetee. Najua unawaza sana na tena unawazua. Akia nani waziwasi simekuingilia sana. Lakini mamayo tulia.